Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake, baraka na fadhili zake. Tunaendelea na masomo yetu ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Liko somo mbele yetu jingine tena lenye kichwa kinachosema moyo mkuu wa kazi unaugua. Moyo mkuu wa kazi unaugua. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujasonga zaidi, basi nikualike tuombe. Baba mwema, mtakatifu wa milele, mimi mtumwa wako na mtazamaji tunakubali sasa kuwa chini ya ushawishi na mivuto ya mawakala wa kimbingu katika kujifunza kwetu. Tujaze kwa Roho Mtakatifu, tuongoze tangu mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu. Amina. Moyo mkuu wa kazi unaugua. Katika kitabu cha Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 228 paragrafu ya pili, unaiona nukuu kwenye screen yako hapo. Kusudi la Mungu katika kutoa ujumbe wa malaika yule watatu kwa ulimwengu ni kuandaa watu kusimama waaminifu kwake wakati wa hukumu ya upelelezi. Hili ndilo kusudi ambalo tunaanzisha na kudumisha nyumba zetu za uchapaji, shule zetu, sanitariums zetu, migahawa ya usafi, vyumba vya matibabu na viwanda vya chakula. Hili ndilo kusudi letu katika kuendeleza kila njia ya kufanikisha kazi. Kwa utagundua ya kwamba mianzo ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato, hoja kuu ya kila njia ya kufanikisha kazi ilikuwa ni ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa sababu unaposema ujumbe wa malaika yule watatu, ujumbe wa malaika yule watatu unakusanya jumbe zote za malaika wa kwanza na wa pili. Jumbe hizi zimeshikamana, haiwezekani kuzitenganisha. Kwa unaposema ujumbe wa malaika yule watatu, ujue una ndani yake unazungumzia ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hiyo shule zetu, ajenda kuu la kwa nini tunaanzisha shule kipindi hicho, sio sasa, lengo limepotea kabisa. Kipindi hicho shule ilianzishwa kwa sababu ya kutaka kuwafundisha watu ujumbe wa malaika watatu. Migahawa yetu, vyumba vya matibabu, viwanda vya chakula, kila njia, vituo vya uchapaji, kila njia, ajenda ilikuwa ni ujumbe wa malaika yule watatu. Kwa hiyo kusudi la Mungu katika kutoa ujumbe wa malaika yule watatu kwa ulimwengu ni kuandaa watu kusimama waaminifu kwake wakati wa hukumu ya upelelezi. Kwa sababu unaposema hukumu ya upelelezi, maana yake kwenye bango letu hapa, ukisema hukumu ya upelelezi, maana yake tangu Yesu ameingia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, na hiyo hukumu ya upelelezi kwa lugha nyingine ni kupatakasa patakatifu. Sasa kupatakasa hapa patakatifu ni Agano Jipya na ni patakatifu mbinguni. Kupatakasa patakatifu maana yake
mchakato wa kuondoa dhambi katika vitabu vya kumbukumbu, na mchakato huo unafanyika kwanza kwa njia ya kupeleleza na kuchunguza nani anastahili fadhila ya Mwokozi. Kwa hiyo ili watu wasimame waaminifu wakati wa huduma hii ambayo inaendelea mpaka sasa, hukumu ya upelelezi, ilipaswa ujumbe wa malaika yule watatu utolewe. Na ujumbe wa malaika yule watatu ni ujumbe wa kuwataka watu wawe washindi wa dhambi. Kwa ujumbe wa malaika watatu unawaongoza watu kukimbilia haki kwa imani, kukimbilia katika haki ya Kristo pekee, ili waweze kupewa nguvu, neema na rehema za kuishinda dhambi. Na hiyo inahitaji sasa uzoefu wa chumba cha kwanza cha patakatifu, uzoefu wa ushirika binafsi na Yesu. Kwa hiyo mwanzo wa kanisa letu ilikuwa shule inapoanzishwa, ajenda ni hiyo. Ajenda ni hiyo. Kwa hiyo mwanzoni shule zetu ilikuwa kama shule za manabii, lakini sivyo ilivyo sasa. Mambo yamekuwa tofauti. Nabii anasema hivi katika PT, hiyo ni periodical inaitwa PT, yani Present Truth, ya Septemba 1, 1849, paragrafu ya 8. Nukuu unaiona kwenye skrini yako. Bwana amenionyesha kwamba roho za thamani zinakufa njaa, na zinakufa kwa kukosa ukweli wa sasa. Ukweli wa kutiwa muhuri, ndio chakula kwa wakati unaofaa, na kwamba wajumbe wepesi wanapaswa kuharakisha mwendo wao na kulisha kundi kwa ukweli wa sasa. Nilimsikia malaika akisema, harakisha wajumbe wepesi, harakisha wajumbe wepesi, kwani kesi ya kila nafsi itaamuliwa hivi karibuni, ama kwa uzima au kwa mauti. Ukweli wa sasa ni nini? Kwa mujibu wa kitabu cha L. Writings, ukurasa wa 63, paragrafu ya kwanza na ya pili, katika tafsiri ya kitabu cha L. Writings imetolewa na Ufunuo, kitabu kinaitwa Ujumbe wa Awali, Ufunuo yani UPH 2023, ukurasa wa 96. Inasema hivi, kuna kweli nyingi za thamani sana katika maandiko, lakini ni ukweli wa sasa pekee ndio ambao kundi lina uhitaji sasa. Ukweli huu wa sasa ndio uliokusudiwa kuunganisha kundi na kutakasa roho. Mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300 na imani ya Yesu, amri za Mungu na imani ya Yesu, nilioneshwa kwamba hizi ndizo mada kuu ambazo wajumbe wanapaswa kukawia kwazo. Sasa naposema amri za Mungu na imani ya Yesu, maana yake unatajwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lile fungu la 12 la Ufunuo 14 ndio linasema hapa ndipo penye subira watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo mada hizo, patakatifu katika uhusiano na 2300, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ndicho kinachoitwa chakula cha sasa, ndio unaitwa ukweli wa sasa. Kwa hiyo anaposema kwamba Bwana amenionyesha kwamba roho za thamani zinakufa njaa na zinakufa kwa kukosa ukweli wa sasa, maana yake shetani ameiba chakula chetu, shetani ameiba ujumbe wetu, shetani ametushusha kwenye jukwaa lililo imara, jukwaa lililojengwa na Mungu mwenyewe, jukwaa lenye ngazi 3. Shetani ametushusha. Kwa nini ametushusha? Nini kimetokea? Ndicho ambacho tunakiangalia hapa. Moyo mkuu wa kazi unaugua. Selected Messages, gombo la kwanza, nukuu unaiona kwenye screen yako, ukurasa wa 124, paragrafu ya 3. Nabii anasema, tuko katika siku kuu ya upatanisho, wakati dhambi zetu kwa kukiri na kutubu zitatangulia kwenye hukumu. Mungu hakubali sasa ushuhuda usio na roho kutoka kwa watumishi wake. Ushuhuda kama huo haungekuwa ukweli wa sasa. Ujumbe wa wakati huu lazima uwe chakula kwa wakati wake ili kulilisha kanisa la Mungu. Lakini shetani amekuwa akitafuta hatua kwa hatua kuunyang'anya ujumbe huu uwezo wake.
ili watu wasiwe tayari kusimama katika siku ya Bwana. Kwa hiyo kuna ushuhuda usio na roho kutoka kwa watumishi wa Mungu. Ushuhuda usio na roho ni ujumbe wowote ambao sio ukweli wa sasa. Ni nani aliyefanya iwezekane mpaka ukweli wa sasa upotee? Shetani ameiba, amepora ujumbe wetu, chakula chetu, amemaliza nguvu ya ujumbe wetu wa sasa. Shetani ndiyo jambazi, ndiyo mwizi mkuu, amevunja na kuiba. Fanyeje? Nini kimetokea? Ndiyo maana ya somo hili, moyo mkuu wa kazi unaugua. Selected Messages gombo la pili, ukurasa wa 25, paragrafu ya kwanza. Unaiona nukuu kwenye screen yako. Selected Messages gombo la pili, ukurasa wa 25, paragrafu ya kwanza. Nabii anasema, watu wetu wanahitaji kuelewa sababu za imani yetu na uzoefu wetu wa zamani. Inasikitisha sana kwamba wengi wao inaonekana wanaweka imani isiyo na kikomo kwa watu ambao wanawasilisha nadharia zinazoelekea kung'oa uzoefu wetu wa zamani na kuondoa alama za zamani. Nabii alitabiri na alioneshwa kwamba kuna watu wanaelekea kung'oa kabisa alama za zamani, na kwamba watu wanataka kujua, wanataka kuelewa sababu za imani yetu na uzoefu wa zamani. Inasikitisha sana kwamba wengi wao inaonekana wanaweka imani isiyo na kikomo kwa watu ambao wanawasilisha nadharia zinazoelekea kung'oa uzoefu wetu wa zamani na kuondoa alama za zamani. Hivi unafikiri hapa nabii anamaanisha nini? Wako wachungaji, wako wasomi wa theolojia, wako viongozi wa kanisa ambao hawana ukweli wa sasa, na hao watu ndio wanasikilizwa. Washiriki na waamini wameweka imani kwao. Tena wako wachungaji wenye majina makubwa, wanahubiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini wanachohubiri sio ukweli wa sasa. Mbona wanaelekea kuwa wanang'oa alama za zamani? Mbona nabii anasema inasikitisha sana? Nini kimetokea? Hebu tuendelee kusoma hiyo nukuu, maandishi hayo ya blue. Wale ambao wanaweza kuongozwa kwa urahisi na roho wa uongo wanaonyesha kwamba wamekuwa wakimfuata nahodha mwingine kwa muda mrefu sana, kwamba hawatambui kwamba wanaacha imani na kwamba hawajengi juu ya msingi wa kweli. Maandishi hayo ya rangi hiyo ya zambarau. Tunahitaji kuwahimiza wote kuvaa miwani yao ya kiroho, kupakwa mafuta macho yao ili waweze kuona wazi na kutambua nguzo za kweli za imani. Kisha watajua kwamba msingi wa Mungu umesimama thabiti, na muhuri huu Bwana anawajua wale ambao ni wake. Timotheo wa pili 2:19. Tunahitaji kufufua ushahidi wa zamani wa imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yaani kwa lugha nyingine hapa nabii anachosema, tunahitaji kufufua ushahidi wa zamani wa imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hapa tunahitaji kufufua jukwaa lililo imara. Hapa tunahitaji kufufua jukwaa lenye ngazi 3. Tunahitaji kufufua ukweli wa sasa. Kwa hiyo kwa mujibu wa roho ya unabii, ushahidi uko mwingi sana ya kwamba nabii alitabiri ukweli wa sasa utapotea. Kwa hiki mnachokiona, ukweli wa sasa haupo makanisani, kwenye mikutano ya makambi hakuna ukweli wa sasa, majuma ya maombi hayana ukweli wa sasa, sabato maalum hazina ukweli wa sasa, lesoni zinazokuja nyingi hazina ukweli wa sasa. Unaona, ni nabii alishatabiri, kwa hiyo alishaona mbele. Nini kimetokea? Moyo mkuu wa kazi unaugua.
Katika kitabu cha Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 57 paragrafu ya 3, unaona kwenye nukuu yako kwenye screen yako hapo, nabii anasema kazi kubwa inapaswa kufanywa katika kuweka mbele ya wanadamu ukweli wa Injili unaookoa. Kuwasilisha ukweli huu ni kazi ya ujumbe wa malaika yule watatu. Ukamilifu wa Injili yote umeshikiliwa katika ujumbe wa malaika watatu, na katika kazi yetu yote ukweli unapaswa kuwasilishwa kama ulivyo katika Yesu. Usiache chochote kipunguze nguvu ya ukweli kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima ufanye kazi yake ya kuwatenganisha kutoka kwa makanisa watu ambao watachukua msimamo wao kwenye jukwaa la ukweli wa milele. Ujumbe wetu ni ujumbe wa maisha na kifo, na ni lazima turuhusu uonekane kama ulivyo. Nguvu kuu ya Mungu tunapaswa kuwasilisha kwa nguvu zake zote, kisha Bwana ataufanya ufanikiwe. Ukweli wa sasa umepotea. Ukweli wa sasa umeadimika. Lakini nabii alishaoneshwa ya kwamba haya yangetokea. Tunataka turudi kwenye jukwaa lililo imara. Washiriki mmeshuka kwenye jukwaa lililo imara. Wachungaji mmeshuka kwenye jukwaa. Viongozi wa kanisa mbona mmeshuka? Wasomi wa theolojia mbona mmeshuka kwenye jukwaa lenye ngazi 3? Mbona mmeweka kando ukweli wa sasa? Ukweli wa sasa lazima ufanye kazi yake. Watakaokataa watapotea gizani. Watakao kuwa wamebaki kwenye jukwaa wameshikilia ukweli wa sasa, hao ndio watakaotumiwa na Mungu kuangazia ulimwengu onyo la mwisho kwa ulimwengu. Lazima mchujo ufanyike. Lazima mchujo ufanyike. Selected Messages gombo la pili. Taiona nukuu kwenye screen yako hapa. Selected Messages gombo la pili ukurasa wa 384 paragrafu ya 3. Nabii anasema bendera ya malaika yule watatu imeandika juu yake amri za Mungu na imani ya Yesu. Taasisi zetu zimechukua jina ambalo linaweka tabia ya imani yetu, na kwa jina hili hatupaswi kamwe kuona aibu. Kwa jina hili hatupaswi kamwe kuona aibu. Nimeonyeshwa kwamba jina hili linamaanisha mengi, na kwa kulipitisha tumefuata nuru tuliopewa kutoka mbinguni. Sabato ni ukumbusho wa Mungu wa kazi yake ya uumbaji, na ni ishara ambayo inapaswa kuhifadhiwa mbele ya ulimwengu. Jina gani? Seventh Day Adventist Church. Jina hili, kwa jina hili hatupaswi kuona aibu. Yaani hatupaswi kuona aibu kuonekana na dunia ya kwamba sisi ni wapekee. Ni lazima tuonekane wapekee kwa sababu tuna ujumbe wa pekee. Tukitaka kufanana na dunia, lazima tukubali kushusha viwango vya ujumbe wetu ili tukubaliane na dunia. Kwa nini tushuke kwenye jukwaa ili tukaungane na ulimwengu? Kama walimwengu hawataki kuja kupanda kwenye jukwaa, sisi tubaki kwenye jukwaa, tuwaache waliokataa. Sio sisi tushuke kwenye jukwaa lilo imara eti tuwafate walimwengu tukubaliane nao. Tunarudia makosa yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Pambano Kuu sura ya 2. Mateso katika karne za kwanza. Mbinu ya shetani ilikuwa ni kusimamisha bendera katika kanisa la Kikristo baada ya kushindwa kwa njia ile ya mateso na mauaji. Aliposhindwa kwenye zama za giza na matengenezo yakapamba moto, wakati wa mianzo ya kanisa la Waadventista wa Sabato na wakati yameibuka makanisa ya Kiprotestanti, shetani akaamua kusimamisha bendera zake kwenye makanisa ya Kiprotestanti. Moyo mkuu wa kazi unaugua. Ziko siri ambazo zinafunuliwa wazi, na kama kuyasema haya ambayo yako wazi kwenye maandishi yetu inaonekana ni uasi, sawa, lakini ninafikiri kwa kuyasema haya ilitakiwa nisiitwe muasi kwa sababu ninasema kilichopo. Na ndio maana nazisoma hizi nukuu na nakuambia sasa ifuatilie kwenye screen yako, ili kama unaweza una screenshot ama una pause unainukuu hiyo nukuu unafuatilia kama ilivyo, kwani kosa langu litakuwa liko wapi? Selected Messages gombo la pili ukurasa 385 paragrafu ya kwanza.
haipaswi kuwa na mapatano na wale wanaoabudu sanamu ya mnyama. Niliambiwa kwamba watu watatumia kila sera ili kufanya tofauti isiwe maarufu kati ya imani ya Waadventista wa Sabato na wale wanaoadhimisha siku ya kwanza ya juma. Katika mzozo huu ulimwengu wote utahusika, na wakati ni mfupi. Huu sio wakati wa kuficha rangi zetu. Sio maneno yangu, sio maneno yangu, ni Roho ya Unabii Selected Messages, gombo la pili, ukurasa 385, paragrafu ya kwanza, ya kwamba nabii anasema aliona ya kwamba, anasema niliambiwa kwamba. Aliambiwa na nani? Kumbuka ni uvuvio huu. Aliambiwa na Roho Mtakatifu, alivuviwa na Roho Mtakatifu, alioneshwa kitakachokuja kutokea mbeleni baada ya wale pioneers kuwa wameshalala wote, wameingia wengine. Ndipo shetani alipo, maana kuingia kwenye kanisa la Wasabato, shetani nafasi aliipata baada ya kina Ellen G. White kuwa wamelala na wale pioneers wengine kuwa wamelala. Kwa nabii anatabiri kitakachokuja kutokea mbele. Anasema niliambiwa kwamba watu watatumia kila sera. Anaposema kila sera, hata kama ni kuonga fedha. Wanaongwa nani? Wataongwa wachungaji, wataongwa viongozi, wataongwa wasomi wa kitheolojia. Kila sera itatumika ili kufanya tofauti isiwe maarufu, yaani kuwe na tofauti ndogo.